Kutokana na maradhi mbalimbali, lazima tufuate kanuni za afya. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa shirika la umeme kwa panga mada hii ya afya ya akili, lakini pia ningewashauri waendelee kuzipanga mada hizi katika semina zao za afya ya akili, na pia ningewashauri pia viongozi wapange siku wataalamu wa afya ya akili waje hapa kuweza kuscreen, yani kuwapima wafanyakazi afya ya akili, kwa sababu siku kama ya leo tulifanya tu ile mada ya kuelezana afya ya akili katika sehemu za kazi, lakini ningewashauri pia kupanga siku tukaja hasa tukawapima wafanyakazi afya zao za akili ili kuweza kujikinga mapema, ili kuweza kugundua mapema tatizo la afya ya akili na kuchukua hatua. Jina langu Hafiz Faki Makame, nafanya kazi shirika la umeme na supervisor wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo mafunzo ya leo tuliyopata usalama kazini ni mafunzo bora, kwa sababu mwanzo wafanyakazi wengi wanafanya kazi bila kujua nini usalama wa kazi, wanafanya kazi zigzaga tunaona, lakini baada ya kupata haya mafunzo tutawajulisha wafanyakazi wanaofanya kazi za site nini usalama wa kazi. Na vile vile baada ya leo kusoma tumepata mambo mengi. Kwa mfano, tunatakiwa sisi binadamu tunapofanya kazi tupate mapumziko makubwa kuliko tunapofanya kazi. Wito wangu kwa shirika kutoa mafunzo kwa kila baada ya wiki mbili, kwa sababu inakuwa interested mfanyakazi wakati wote anataka motisha ya kukumbushwa vipi kazi zinafanywa na vipi usalama unapatikana kwa kila mfanyakazi. Jina naitwa Rafa Salum, ni afisa sheria kutoka shirika la umeme Zanzibar ZECO, miongoni mwa washiriki wa mafunzo ya afya na usalama kazini. Katika mafunzo haya nimejifunza vitu vingi sana ambavyo before nilikuwa sivielewi. Kwanza, afya ya akili. Katika afya ya akili ndio yani kulikuwa niko zero in short, naweza kusema kuna vitu vingi nilikuwa hatuvielewi. Ukiangalia kama swala lazima la msongo wa mawazo, stress, tulikuwa yani tunajiona unasema tu na stress, lakini nini stress tulikuwa hatuelewi. Lakini baada ya kupata mafunzo haya tumeona vitu vingi vinasababisha stress na how tunaweza tukaziondosha hizo stress, zikuwa za nyumbani, zikuwa za ofisini, majiani, tunaishi na watu tofauti tofauti. Lakini pia tukiangalia katika swala jingine la hizi, kuna matumizi ya vifaa tofauti kwa ajili ya kupata uelewa afya na usalama katika kazi. Kwa mfano, sisi ambao tupo ofisini tunatumia viti vingi haviko rafiki kutokana na kwa afya zetu katika kazi. Kwa hiyo tunaomba uongozi haya mafunzo yawe ni endelevu, yawe yanahusisha watu wa kada tofauti, kuanzia na wafanyakazi wa chini, kada ya kati, na hata katika level ya management wapatiwe hasa haya mafunzo, kwa sababu unaweza ukasema tu wewe mfanyakazi wa chini ndio ukasema, lakini level ya management isikusikilize na wala isijua, yani isithamini hasa yale mawazo yako. Lakini na wao watakapopatiwa mafunzo watajua yes, kumbe wale wakisema sijui tunataka vifaa vya usalama, tunataka sijui viti vizuri, sijui tunataka kama wale mafundi sijui ma helmet, sijui ma gloves, sijui nini, watajua ni kweli vitu ni vya msingi na ni vya umuhimu. Na haya mafunzo yasitolewe labda sijui mwaka sijui wakae let's say yani kila kota baada ya miezi mitatu kuna mafunzo ya afya na usalama kazi, ikiwa ni hapa indoor, hata kama itakuwa ni ya kutoka, well and good. Ikiwa kama mwanasheria, naomba kutoa ushauri kwa uongozi wa shirika wa kuwapa mafunzo wafanyakazi yanayohusiana na sheria. Yani hii afya na usalama kuna sheria zake, lazima wafanyakazi wapate mafunzo ya sheria ya afya na usalama. Pia kuna mafunzo ya sheria like sheria za utumishi, wafanyakazi wengi hawazielewi, lazima wapatiwe mafunzo ya sheria za utumishi. Hata sheria yetu ya ZECO wafanyakazi hawaitambui, lazima kuwe kuna huo muda wa kupangiwa hizi training na kupatiwa mafunzo hayo wafanyakazi kwa sheria zote ambazo zinalihusu hili shirika. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.